chairman wa chuda hapa association. Hili ni jambo limefanyika ni la kusikitisha. Manake kutembea matembezi ya amani kikatiba ni haki yetu kama wananchi. Na sisi tumekuja hatuna shida na mtu. Tunataka sauti ya mnyonge isikike. Kwani chuda imepewa mtu anaitwa Adam. Chuda imepewa mtu anaitwa Adam. Amepewa kandarasi. Aulizo yoyote aseme. Akatae, ayo ni governor ama nani. Hiyo ni ukweli na tuko na report na tuko na makaratasi. Chuda ishapeanwa. Na sisi kama watu wa chuda, tumezunguka ofisi zote kutaka kujua ukweli. Hata tulifanya maandamano, tukapeleka petition kwa county assembly, hakuna answers tumepata hadi leo. Siri hizi nyingi za nini? Tumeona wenzetu wameumia. Pakistani wameumia. Msisima wameumia. Mikoni wameumia. Is it affordable housing ama affordable displacement? Wanaongeza housing crisis in Mombasa. Exactly. Wanaongeza housing crisis. Hii affordable housing inatakana isaidie wananchi yengeze nyumba. Lakini sasa imetengeneza IDPs within Mombasa. Ikiwemo wafanyikazi wa county ambao walitolewa Msisima. Serikali ya county inapoteza pesa nyingi sana sana kwa kubomoa nyumba zile. Na imeenda kwa mtu binafsi. Yeah. Angalia ni chuda. Chuda wanapangilia kuja kubomoa. Wanatuambia wanabomoa. Hakuna marekebisho yoyote. Choo zimejaa. Masawa, sisi tuwauliza, tumekubali mradi, lakini wananchi watakaa kwa nyumba ambazo zinavuja? Wananchi watakaa kwa nyumba ambazo choo zinasambaa kila mahali? Na ukiuliza, wanasema wanapangilia kujenga nyumba, hawasemi lini, na wanapatia information kuhusu hizi nyumba. Ikiwemo kandarasi ambayo imepeana kwa njia ya ufisadi. Asanteni. Nika saidi, kusabi ya mpangilio wa manyumba kama mpangilio wa makao kwa serikali kuu wakishirikiana na serikali ya ugatuzi na sasa serikali ya ugatuzi ya Mombasa. Kama mnavyoelewa, wale ambao walikuwa naishi kule Boston waliahidiwa kwamba watapata makao baada ya manyumba kumalizika. Miaka mitatu baadaye hawajapata nyumba hata moja. Walikuwa watu zaidi ya 500, familia karibu 1400, wananchi karibu 1300. Hizo hizo familia 500, karibu watu 1300. Hawajapata manyumba. Bado wanagojea, hawana majibu. Bunge la Seneti lifika kule pamoja na hawa wakazi, na bunge la Seneti likaamua kwamba ni muhimu kwamba wapate makao kama walivyoahidiwa. Tunaelewa kwamba lile shamba ambalo lilijengwa, yale manyumba ya Pakistan, lilikuwa ni shamba la serikali. Lakini saa hizi liko na investor ambaye hakulipia hiyo ardhi. Yatauliza, mbona tunapeana ardhi ya umma bure kwa wale wawekezaji waweze kujenga manyumba watuuzie kwa faida, na hii faida haiji kwetu? Kuna kwamba kule kuna ulagai wa ardhi ya umma katika nchi yetu. Asante. Na ni Deputy Secretary General wa watu wa Pakistan, na pia nikiwakilisha wapangaji umbrella za Secretary General. Ile kitu ambacho tunashangaza ni kwamba tunaona kwamba county government inaenda sehemu zingine kutaka kwanza kubomoa, ilhali kule walikobomoa hawajajenga na walibomolewa hawajaregeshwa. Sasa unaambiwa kwamba hizi nyumba majengiwa nyinyi. Miaka mitatu sasa imeisha na nusu watu wa Pakistan, mitatu likoni paka sasa hawajaregeshwa tu wa Pakistani. Likoni nyumba ziko vile vile hazijajengwa. Pakistani hata ni phase 1 ile ambayo ilijenga na off plan, na ile mtu ambaye alikuwa pale kama developer alikuwa anasema ako na investors, ako na 6 billion ama hata hajainvest pale mahali, akaenda kuleta nini, kuleta mambo ya off plan. Ni watu alichukua pesa from the public akajengea zile nyumba. Hapa tunaona kuadaiwa na hawa developers, na tunaona kuadaiwa na county government, especially the governor, ambaye anajifanya kuwa anatetea watu lakini yeye ni mwongo, na una kama ni unafiki kabisa. Inawezekanaje ya kwamba anaanza aina kimbilia chuda sasa hii kutaka kubomoa, ili hali wakaji wake wa Pakistani, wakaji wake wale wa kule Likoni hajawaregesha? Inawezekanaje kwamba sasa hii hajui wanalala wapi, kodi wanalipa vipi, maisha yao yalivyobadilishwa wanahinga kivipi? Na ni yeye bado still tulimpeleka Senate. Kumpeleka Senate mpaka sahi hajawahi kuimplement ile Senate resolution.
ya kwamba 184 units aweze kupatia watu wa Pakistani. Na paka saa hii yuko nani anataka kupatia watu wa Pakistani? Tuna nyumba zimebadilishwa ni Airbnb. Tunashindwa sasa, are they solving a housing problem, a housing crisis, ama are they solving a commercial business affair ambao kwa mingia nayo na kila developers? Hii lazima tuangalie, tuangalie wale wanyonge wako pale chini, na tukiangalia successes za hii affordable housing ni yule wa chini, yule mama mboga, yule bodaboda, yule akuza njugu, yule akuza viatu, ameingia kwa zile nyumba. Hakuna kwamba matajiri wanaona zile nyumba. Ndio mpaka saa hii hata ukienda kwa governor ukimuuliza who are the beneficiaries of the Baxter project, hata wapatia. Ni kwa nini? Ni matajiri. Ni kwa nini wamezichukua hao? Na hata kutoa list, maanake majina ni hao, ama ndugu zao, ama mashemeji zao, kaka zao, dada zao, marafiki zao, ndio wameona zile nyumba pale. Na tupatie 184 as per select resolution. Na wale wengine at least wapatie barua. Sawa, waambie ngoje, lakini wapatie barua. Waambie this is a commitment letter, a commitment from the county government, a commitment from the national government, ya kwamba wewe utakuja miliki nyumba siku fulani, tarehe fulani. Sasa haya, Jack Maina, mimi ni chairman wa wapagaji Ablela. Nasimamia estate zote ambazo zimeadhiriwa. Sisi tuko na kilio kimoja, na kilio chetu ni rahisi sana. Mombasa hakuna affordable housing, na Mombasa affordable grabbing, manake wizi tupu wanagawanya hizi ardhi wao wenyewe. Kwa hivyo sasa tunataka rais anakuja Mombasa, hata kama amekuja aelezwe ile yote anaambiwa ni uongo. Sisi tuambia ukweli, aje hapa chini tumueleze ukweli wa mambo wa affordable housing. Manake Mombasa hakuna affordable housing, na hiyo aelewe, na akija asiseme uongo, ameambiwa uongo. Kwa hivyo lengo letu ni moja, kama kuna manyumba tuhusishwe. Asanteni sana. Comrade Power! Power! Comrade Power!